Hii pesa ndio inatafutwa. Watu wachukue hii pesa ya kampeni. Shetani ashinde. Para ya kwenda Kibuku tunatengeneza na 31.7 million. Para ya kutoka Mudhatari kwenda Chicago inatengenezwa na over 60 million. Nimesema hii haitaendelea. And itafanywa under the supervision of the governor of Embu County. Hata ikiwa ni kera au kura, sitakubali sifanywe bila kusimamiwa na governor wa Embu County. Mulinipatia kura mingi ndivyo nisimamie utajiri wenu. Hii pesa yote mabilioni, kuna watu wanangojea kula hiyo pesa. Shetani atashinda. They will not be supervised by the members of parliament. Kazi yao si mabarapa. Kazi yao ni gani? CDF, mambo ya registration, mambo ya oversight, mambo ya representation.